niseme nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi na ni mlinzi asubuhi ya leo ndani ya maisha yangu. I take this chance to tell God thank you, kwa sababu ya kunipa uzima wa mwili na kunipatia fursa hii tuweze kusikia kutoka kwake. So karibuni sana. God bless you for taking the time to be here. So ningetaka tusikie ujumbe huu. Unajua mambo ya wokovu inalinganishwa na ndoa. Hallelujah. Hallelujah. Ndoa kati ya mume na mke ni kama bibi harusi ambaye ni kanisa na bwana harusi ambaye ni nani? ni Yesu Kristo. Hallelujah. Wakati tulikuja tukaokoka, unajua wakati ulikuja wewe ukaokoka, ni kuolewa, uliolewa na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Wewe siseme amen na nguvu. Hallelujah. Na baada ya kuolewa na Yesu kuna ile maagano mliagana, ama yale mambo ulimwambia. Ulimwambia I shall be faithful ninapokutumikia. So na hiyo maagano tunastahili tuweze kuitimiza. Hallelujah. So ningetaka tuone hiyo, na umefika wapi in your relationship with Jesus, with your relationship with God. Unajua upendo ndani ya familia inastahili iendelee kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Na ukitaka kujua kwamba upendo umeongezeka, unaona kuna heshima imeongezeka pale. Unaona kuna kuangalia maneno yale mtu anaongea na mwingine. Hallelujah. Maneno yale mnawasiliana na mke wako na mume wako. Ukitaka kujua mtu kuna upendo umeongezeka, ama pia commitment. How are you committed? Na ningetaka tulifikisha jana in the book of John 17. Kitabu cha Yohana 17. Tuliona wakati Yesu Kristo alikuwa anapeana report. Alipeana mambo mawili. Unajua kuna mambo in the book of John chapter 17. Jesus gave report ya kazi ya Injili. Pia sisi ikiwa kuna mtu ambaye anaheshimu Mungu Baba ni Yesu Kristo. Jesus honors God the Father. He respects him. Hallelujah. Mnajua hata Yesu mwenyewe kwenda bila alienda, alipeana, alihadi over kazi ya Injili kwa wachungaji na kwa Wakristo. Handing over ceremony iko in the book of Matthew 28 verse 17, 18, 19 and 20. Okay, theologians wanasema ni Great Commission. Hallelujah. Lakini kulingana na Yesu, yeye ni handing over. Hallelujah. Kupeana kazi watu waende wakatende. Sasa ukija in the book of John 17, he was given summary na report. Akasema wakati umefika, kazi nimeimaliza. Hebu tusome John 17 verse 5. And now, Father, glorify me in your presence with the glory I had with you before the world began. Hallelujah. Hebu tusome verse 6 kwa Kiswahili. Jina lako nimewarudishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi. Hallelujah. Ningetaka tunapoendelea na wokovu na kazi ya Injili, usishukue hii kazi ni yako. Chukua kazi ni ya Mungu. Kulingana na Yesu anaambia Baba, hawa watu ambao nilihubiria ni wako. Ni kunipa au nilipa mimi. Hallelujah. Unajua mtu akiona ufalme ni nafasi tumepewa, ni opportunity tumepewa, mtu hata atafanya kazi ya Mungu kama ni vile anataka. Hallelujah. Mtu ataitenda, tutaivalue sana. Na tutaheshimu yule ametupatia hii kazi.
Na akiongea we shall tremble. Sio kuzoea sauti yake. Hallelujah. We shall tremble before God as he speak. Kuna kitu nimekuja kuona. If you respect God, if you respect his voice, if you obey his voice, ataongea nawe siku nyingi, mara nyingi. Wewe na akiongea na wewe atakuwa anaona, na huyu huwa ako serious na kile ninamwambia. Ni vizuri tuangalie ni wapi tumelegea katika kazi ya Mungu. Wakati ambao ulikuwa na moto sana, nini kilikuja kikauzima? Wewe, najua ni vizuri kuangalia. Na je, nilikuwa na moto sana wa injili, nini kilizima? Na wale wako na hiyo moto hata saa hii, shukuru Mungu. Hallelujah. Siku ya leo kuna bibi shetani anatumia kuleta watu chini. Angalieni uwanja wa uimbaji. Gospel songs in Kenya. Nini ambao kinarudisha watu nyuma? Ni vizuri kuelewa mahali Mungu amenifikisha. Ama wakati nilikuwa nimeinuka sana, nini kilinisaidia nikainuka? Kwa nini mtu alikuja chini? Nini kilimleta chini? Hallelujah. Kitu cha kwanza ambao kinaleta watu chini ni weakness. Weakness. Kitu kingine ni marafiki. Mtu anataka atende kitu asikosee rafiki. Hallelujah. Na kuna watu ambao, na ndiposa Bible inauliza hivi, what fellowship do you have with unbelievers? Waimbaji wengine mumeona wamerudi nyuma. Mtu alienda na kagrupu. Na hiyo kagrupu kakawa ni kagrupu iko na mambo ya kishetani. Kagrupu ambayo kako na mambo mabaya. Na akawa anaambiwa na Roho wa Mungu, na ndio alituma wewe kwako. Na hao watu watakuondoa kwa Mungu ukikosa kuwa mwangalifu. Na hii njia umeshika, unajua Roho huwa anaongea. Huwa anaambia mtu mara nyingi. Na ashaka na hii barabara katafanya uende njia mbaya. Lakini mtu akasema, hapana. Wewe ndiye mwelewa. Huyu rafiki, hujaiona mpaka mzee kwa nyumba. Sivyo? Unajua relationship yetu na Kristo ni kama ya mzee na mama. Maandiko inasema hivi. Umeshaiona mama anaambia mzee wake. Na hiyo wao wazee naona unaenda na wao. Nikaikorea kwa nini maneno. Unaona hiyo jambo inafanya. Unaona hiyo kitu. Bwana tusaidie sana. Yesu Kristo yeye alipeana ripoti na akasema, ukisoma hapo verse 7, mtu ndiye hapo verse 7. Akasema, sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao. Kwa hivyo kuna kitu ningetaka tujue. Kila wakati mliona Yesu akifunza, alikuwa anapeana kile amepewa na Baba. He used to give. Kile amepewa na Baba. Hakuwa anatoa yake. Even the parables zile alikuwa anapeana. Si unasikia Biblia anasema maneno yale ulinipa. Kwa hivyo katika ministry ya Yesu kila wakati alisimama akafunza. Alifunza kile alitumwa nayo na Baba. Sisi nasi. May the Lord enable us. Anything we do in the kingdom of God, let us do what we are instructed. Hallelujah. Hallelujah. Tutende kile tumeagizwa. Tunene kile tumepewa. Tukinene. Yesu anasema, na unajua Kristo alirudia mara nyingi akasema, I'm here to finish the work I'm instructed to do. Kwa hivyo Yesu, maandiko inasema in the book of Philippians chapter 2, Yesu wakati alikuja alikaa kama mtumwa. Hebu tusome hilo maandiko. Hakuja kutenda mambo yake. Sijui kwa nini watu wanapenda kutenda mambo yao. Mtu anafika mahali anapewa cheo kanisani, anapewa cheo kwa department moja, anaanza kukanyaga wengine. Yesu hakuwa hivyo.
Unajua anasema, maandiko yanasema Philippians chapter 2 verse 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hebu sikia. Maandiko yanasema Yesu alikuwa na namna ya Mungu. He is the son. He is the son in the kingdom. Lakini yeye hakukubali. Hakuona hiyo. Hakushukua hiyo. Maandiko yanasema ya kwamba na sisi nasi tuwe na nia kama ya Yesu. Philippians 2 verse 5 part A. Muwe na nia kama hiyo. Ukitaka uendelee vizuri in your relationship with God, uwe na nia kama ya Yesu Kristo. Yesu hakuwa anafanya mambo ya kukasirisha watu ama ananena maneno ya kukata mtu naye. Jesus was very, na mkiangalia vizuri, niliwaambia Roho wa Mungu alinipatia revelation. Ni kwa nini Yesu alikuwa anaomba sana usiku kuliko mchana? Hakuna mahali maandiko yanatupia rekodi ya Yesu akiomba mchana. Kuna mahali isipokuwa tu ni vile aliyoagana na Baba. Sana sana kwa miracles ya watu. Hata wakati wa Lazarus alisema, I'm saying this kwa sababu ya baraka kwa. Lakini alikuwa anaomba usiku sana. Unasikia Bible inasema akaenda akalala akiomba. Akaenda kwa nini? During the day kazi ilikuwa nyingi sana ya kuhubiri. Lakini nasikia inasemekana Yesu akachukua boat kaenda kwa ajili nyingine. During the day kazi ilikuwa nyingi. So hata sisi tunastahili ile upendo ilikuwa ya kwanza yetu na Kristo na Mungu iwe pale. Ile moto ya injili ilikuwa mtu alikuwa, unajua leo kuna mtu wako githurai, kuna mtu wako hii Nairobi na watu hawajui alikuwa ameokoka. Lakini yeye anajijua. Reverend Ana karibu sana. Reverend Ana aliniambia kuna mtu ambaye yeye alikuwa hapo pale githurai kwa stage. Mtu mmoja akakuta mwingine wanajuana miaka ya zamani. Huyu akiwa msichana na sahii mama. Akamwambia na wewe ulikuwa unahubiri ukiwa msichana. Ya? Najua huyo dada alisikia vibaya kwa sababu ya hawa watu. Huyo mtu kumwambia mbele ya watu ambao leo wanamjua na design nyingine. Abia neighbor design nyingine. Haleluya. Paka watu wakauliza, wewe ulikuwa unahubiri? Wewe. Ukani. Haleluya. Leo kuna mtu ambaye alikuwa very important in the kingdom. Very important. Tunastahili tujiobee na tuwaombee. Uanze na wewe. Maandiko yanasema ukiona umesimama uwe mwangalifu. Kwa sababu wale mnaona wameanguka, hawataanguka mahali pengine, ni hapo unaona wako chini. Lakini yule amesimama, awe mwangalifu sana. Wacheni tuendelee kuombea our relationship with God. In the book of John 17, verse 1 through verse in the book of Luke 15 to the Bible. Luka 15 11 mpaka 32. Luka 15 11:32. Inaongea juu ya hata tunaona. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Ikawa akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote. Akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akapanda akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Bwana alibariki neno lake. The prodigal son. Kuna watu ambao today ni prodigal. Kulingana na Mungu anaona
ni mwana mpotevu. Ni mtu ambaye alikuwa kwao katika ufalme, aliokoka vizuri, akaobewa na mtumishi, akabatizwa na maji mengi, na akapewa kazi kanisani, na akawa very important. Na Mungu akafurahishwa na yeye, na Jehova akaanza kumwombea zaidi. Haleluya. Unajua kuna kitu kinakuja kugundua. The more unakomaa kiroho, the more Mungu anakushughulikia. Haleluya. Haya wewe. Mbona hujajua? The more mtu anakomaa kiroho, the more unakuwa unafanya kazi ya Mungu sana. Jehova anafikiwa na maripoti, malaika wanatumwa, wanaambia ndio mchunguzi Apostle Reuben akona namna gani githurai. Wananipata pale kwa nyanya nikihubiri. Wananipata kanisani. Wananipata mahali pia senta nimepiga magoti. Wewe nawe unajua vile hauliza neighbor na wewe unapata namna gani? Ile kazi umepewa unaitenda kwa nguvu. Wengine napata wakiwa kwa nyumba naombea kanisa. Baba, kumbuka Jesus Foundation. Tuko na mission ya kwenda Murang'a. Malaika wanasema naaho hivi tuko mbele nao. Malaika wanarudi huko. Unajua wao wanajua hiyo lugha wanaongea. Ya mbinguni. Tumeenda githurai na tumepata Peter akiwa amepiga magoti. Akiombea kazi ya kiroho. Tumepata Pastor Justus akiwa na kale ka kitu ya kuheka simu. Alikuwa anaipeleka hivi na tulimpata akihubiri lunch. Ulisa neighbor, wewe unapata wakati gani? James tumepata akibeba mashini na alikuwa beba mpaka generator. Malaika wanaulizwa, anauliza generator ni stima ikipotea. Wanaelezea baadaye naye Jehova anakuwa mwaminifu, anaashiria bana. Unaona sasa haungangani hiyo mambo ya kungangana na nini na ikiishi. Unajua hivyo ndivyo Mungu anatukumbuka kama prodigal son. Prodigal son alipewa mali na Mungu na baba yake akampea na akatomoka. Alikuwa tajiri akienda. Sasa kuna watu ambao na sio nyinyi. Mtu anafika mahali Mungu anamkumbuka. Jehova anamuonekania. Anafika mahali anaona sasa hata watu wakianza kumwambia na uko smart. Fika mahali anaona hapa si Mungu. Ni mimi. Thank you. Nejo. Baada ya sema nejo ni gani? Nasema kidogo. Ni my power, ni my good. Jehova anaona haja. Yuko jahili yao nini ndio okay. Haleluya. Si mimi nimesababisha upate kazi. Si mimi. Nimesababisha watoto wako wakae na amani. The prodigal son, mali halikuwa yake, alipewa na baba. Ambia neighbor alipewa na baba. Mnajua hivyo ndivyo Mungu anatengeneza watu. Mtu anaanza kuhubiri akiwa chini sana. Mtu anaanza kuimba nyimbo albamu ya kwanza, ya pili, hata hakuna mahali naenda. Anaimba albamu ya tatu, wimbo mmoja. Jehova anachukua one song. Inaleta zile album ambazo hakukusikia. Paka mnaanza kuuliza, anaulizwa pale na mtu kwa TV. Hebu tuambie, unakaa kama hujaiimba tena. Wewe, atiana. Ati sijaimba tena. Niambia nikuelezee. Mimi nilianza kuimba 5 years ago. Ate albamu ina niko nazo, sikalala. Ndio niimba sikalala. Lakini wimbo moja imeleta hizo sisi hivi. Baadaye Jehova, mnajua the more Mungu anatengeneza mtu, the more anakungojea na kazi nyingi. Wewe haleluya. Mkiona mtu amepewa pesa nyingi na hakuwa nazo, the more Jehova anangojea nawe utoe nyingi kwa kazi yake. Wewe haleluya. The more unaona mtu ameponywa na akaahidi Mungu ya kwamba atatenda kazi kanisani. Nitaenda ni join choir, nitafanya sasa Jehova naye anangojea hiyo. The prodigal son, baada ya kupewa mali na baba, alienda akaitumia vibaya. Nayo jana ni gani? Sio hiyo. Maandiko yanasema alitapanya mali. Haleluya. Alitumia kwa anasa, kwa usherati.
Kuna wakati ambao mnaona mtu ameokoka, mtu amemjua Mungu. Unaona huyo mtu amekuwa msafi. Na unajua kuna kitu kinakuja na kuna mambo mengi yanakuja na wokovu. Wewe hapo. Wewe. Unajua package ya wokovu ni kubwa, ni wapi? Kuna vitu nyingi zinakuja na wokovu. Unaona mtu mpaka kuongea kwake ametengenezwa na Roho. Ulimi yake imetengenezwa. Sio kama zamani alikuwa anaongea maneno mawili na jino. Bwana mtu, kuna watu ambao akiongea sentence 5 na mnaongea na yeye maneno ile bila kushindwa. Paka unajiuliza kweli. Kwa kweli mmoja. Lakini baada ya kuokoka anatengenezwa, anaongea vizuri. Anakuwa msafi wa nguo na mwili. Jehova anamtengeneza, anakuwa mtu muhimu. The more anatengenezwa, the more Mungu anahitaji na yeye amuone kwa kazi yake. Much is given, much is expected. Hallelujah. May the Lord restore to us ile upendo ya kwanza. Kuna watu huwa wanatamani upendo wa kwanza. Unajua upendo wa kwanza, mtu hagerara kama hujajulia huyo mwingine hali. Hallelujah. Halo. Mama kasemesi. Ulale mzuri na ikiwezekana uote na mimi. Na unajua ndoto sana sana huwa asielekezwe. Ikiwezekana unione kwa ndoto. Nami pia nitakuona kwa ndoto. Abia liba inaitwa upendo wa kwanza. Upendo wa mwanzo. Mpaka ukiwa tawi, unaona ni kama umeona ule mtu. Na mimi kama ndikia. Bonete tawi. Nilikuwa niliona kama ni wewe, nilikuwa niliona tawi. Ludhuri. Pia wewe na mimi. Na sasa hiyo upendo inakaa ni kama unaweza ibeba. Unashika? Simuuliza mimi. Tukienda kuona hapa Mama Joshi. Na niendelee hivyo kabisa. Mimi nimetoka Kayole mguu, nikaja githurai. Si mara moja, sio mara tatu. Na sikuwa nimechoka. Nilikuwa najua ya kwamba nachoka nikivuka na hapa St. Augustine. Ndio nilikuwa nasikia sasa hiyo miguu. Na wakati huo nimekuja na macrocs. Unajua zile? Ndio Mama Joshua alikuwa ananiambia nilikuwa nakuja na jacket. Nimefungia hapa na kama. Wakati huo siku moja nilikutana na askari wakikimbisha watu wa Shangaa. Pande ile kule kuna mtu iko na huko chini. Pale juu. Nimevuka juu na mweki kwa kishaka. Askari akanipa, nikaona askari mmoja. Kaniona na bana. Na akaona mimi sishtuki, nikamwambia habari. Wewe simama. Bali niki. Na nilikuwa kishaka. Kaniambia unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda githurai. Kwa kishaka. Sasa na sina pia. Itiaki nyongera iko basi nikipuka. Aniongezea basi bawa mama. Akaniambia unaenda. Akaniambia ni nani? Nikamwambia mimi ni mchungaji. Mimi ni mhubiri. Kazi yangu ni ya kuhubiri. Navuka. Nilikuwa kijana. Kaniambia, hebu nione hii baadhi yako. Akapata Bible, sijui na tuosabili ya moja na shati. Kaniambia na nilikuwa ile mchungaji, uko na Bible. Kaniambia unajua, tunakibisana na watu wa Shangaa. Wametoroka, ni wengine tunakibisa huko. Kaniambia, please usiwe unapitia huko. Wewe unapitia kwa barabara. Sababu sasa uko tumenyang'anya nyumba. Sasa nikauliza kitu ya kunyang'anya. Pesa yenyewe sina. Unaona hiyo upendo ya kwanza? Kristo anataka hiyo upendo. Wakati mtu aliokoka na hutaki kukosea watu. Haleluya. Haleluya. Wanaweza pesa sima nimeokoka. Kiwa kuna mtu yeyote nimekosea wiki hii, naomba mnisamehe. Haleluya. Kwa kanisa mtu anasema hivyo pale mbele. Paka anakutana. Nakumbuka kuna mzee alisema alienda kwa muhimu. Kapia muhimu. Habari mzuri sana. Naona kama nakukumbuka. Kama Yesu alikuwa ameniajiri. Kama pia nimeokoka juzi. Na kuna mahali yako muhimu. Ulipa. Kama pia acha nikuelezea mzuri mpaka mwili anaketi. Ili asikie hiyo pastori mzuri.
kuna wakati ambao kuna mali fulani ilipotea. Ndio. Kamwambia sisi ndio tuliorganize. Mkiwa na kumwambia lakini sijakuja mambo mengi. Nimekuja kutuma. Na mwili akamwambia wewe kitu yako. Kamwambia ndio. Kwa nini? Ni Mungu yangu. Mungu yangu ambaye nimepokea. Ameniahidi nikuje nitume. Haleluya. Unaonaje? Roho iko safi, iko nzuri. Baada ya watu wakizeekea kwa wokovu. Pole pole. Mtu hata akitukana na wisa. Kuna mtu niliongeleshia vibaya. Kuna mambo moja watatarudi. Tunasema ni sawa. Ni sawa tushinde. Haleluya. Haleluya. Kuzeekea kwa wokovu. Acha tuzeekee na hiyo njia inayofaa. Haleluya. The more miaka inaenda, the more unakuwa na mazao. Haleluya wewe. Kuna matunda watu wanaweza shuna. Kwa hiyo wokovu wa hiyo mtu. Haleluya. Maandiko inatuonyesha ya kwamba the prodigal son akirudi kwanza alifika mahali anakula pamoja na Mungu. Mnajua mtu akibackslide arudi nyuma. Huwa anakuwa wasi kuliko vile alikuwa mbele ya kuokoka. Haleluya. Umesikia? Never again Yesu familia. Haleluya. Huyo umesikia alikuwa anahubiri zamani. Haleluya. Sasa basi yake imeshukuliwa. Unakuwa wasi. Vile mtu alikuwa ameokoka, amerudi nyuma, anakuwa wasi more than before. Na wacheni niwaambie, shetani anadanganya watu. Ati sasa umerudi nyuma, nitakuonyesha kule ulikuwa uko sio kuzuri kama baadaye. Wacha nikwambie, kule kuzuri ni ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Wacheni tuongezee bidii. Uwe unaombea wokovu wako. Uwe unaombea karama zile ziko ndani yako. Ili kukikosekana mtu mwingine wa kukuombea, wewe unajiombea. Wewe mimi wanashaka watu wanasema mkienda kanisani mkumbuke. Naweza sahau. Haleluya. Bwana mjini kuna watu wanaambia wengine hivyo kwanza ukienda kwa ibada. Ukienda mbele ya Ngai na nijua anaota. Uniweke mbele za Jehova. Mtu anaweza kosa watu wakumbuka. Na ukikosa watu wakukumbuka, abia neighbor, nikuongea wewe. Abia neighbor hivyo, mwambie nitakuwa nikijiombea. Maandiko yanasema nikimalizia, huyu ndugu alijirudia. Na wakati alijirudia, akaja to his senses. Akasema, sitakaa hapa. Wakati nyumba ya baba yangu watu wanakula na wanakunywa. Hata pengine hata niende akinipatia kazi. Hata sitaki niende niwe mtoto yake tena. Wacha niende anipatie kazi. At least kule nitaoga, nitakunywa na itakuwa nzuri. Ninapomalizia, may the Lord help us. Kuna kazi nyingi ambayo tunahitajika tuitende in the kingdom. Pande yako kuna mambo mengi imewekwa na wewe ndio utatimiza. Angalia where are you possession. Ni nini umepewa na unastahili kuitumia na namna gani? Haleluya. Ni wapi kwa kurekebisha? Ni wapi ambapo unastahili uongezee bidii? Tusimame. Enda mbele za Bwana. Hebu ombea wokovu wako. Ombea zile karama zimewekwa ndani yako na Mungu. Baba, ninakushukuru my Father. Ninaomba unisaidie Bwana. Tuongezee bidii ya kukutumikia naye. Asante kwa sababu ya ujumbe huu. Asante kwa sababu umeweza kutunenea. Umetuambia ya kwamba our love with you to increase. Tuweze kuongezea bidii ya kukutumikia naye. Asante kwa neno hili tumelipokea Jehova. The prodigal son, baba yake alikuwa anajiuliza, anaweza rudi nyumbani na namna gani? Baba, kuna watu ambao unauliza, watakurudia namna gani na walitoka kwa ufalme? Tunawaambia Bwana waweze kukurudia. Tusaidie hatutawahi toka kwako Bwana. Tusaidie kudumu kwako. Tusaidie kazi ile umetupea tuitende kwa bidii zaidi. Katika jina la Yesu. Baba, kumbuka kila mmoja. Watu hao wanapoenda, waongoze na uwalinde. Waonekanie Bwana. Asante kwa neno hili. Maandiko imetuambia kwamba Yesu Kristo yeye alielezea vile ametenda kazi na ameimaliza. Baba, tusaidie. Sisi ndio tuko duniani saa hii.
Tusaidie that we may be more instrumental ndani ya ufalme wako. Tusaidie Bwana, tusiweke mambo ya kawaida mbele kuliko kazi yako. Tusiweke kupenda kwetu mbele, bali tuweke kupenda kwako. Katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuabudu Jehova. Katika jina la Yesu, onekania kila mmoja, linda kila mmoja, katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever.